Hello guys, welcome to African Mechanics YouTube channel. And today we have a Boxer, a Bajaj 150cc. You can see, here is our guy, he's called Engineer Clinton. Say hi to... Hello. Yeah, so we have this bike. It came to his garage. Oh, guys, this bike is smoking a lot, so... That's the valves and the rings that he's going to change. And then inside this engine, Clinton noticed that there is some problem with the bearings inside. So we are going to do an overhaul of this 150cc Boxer or Bajaj. So stay tuned. Subscribe to our channel, and yeah, for the process of disassembling, we are going to fast forward the video, but when we are assembling, we are going to slow the video. So enjoy watching the disassembly, the time lapse, and please subscribe to our YouTube channel so that we can continue bringing you this amazing content. Yeah, YouTube has been notifying us that 92% of our viewers, can you imagine 92%? 98% of you have not subscribed. So 2% have subscribed and they are watching our channel. So consider subscribing. Let's go, let's watch the time lapse. I will add some music and enjoy. Thank you.
So welcome back, guys. So this is the bearing that we were talking about. This is a new bearing that we are going to put. So from this point we are going to watch this, the full video of assembly. Oil, copy oil. That's how we're working up. You know, the coin is doing a funny equame. Nairobi. Oh, nice. Mkono itingiki. Yangu. Hata ukitingisha waga ina stabilize. Simu utatingiza hiyo. Yani isha kukata. Au nilikutumianga ile video ya hiyo ya nini ya TVS. Twende mbio mbio. Moto yangu imeisha. Kuna backup. Niko na backup phone. Kini siku nataka kuimaliza moto mpaka mimi mwenyewe nijichajie. Clinton, where? Tambandu, do that. This is the same. We are going to pa. Bundo kidole hapo hivyo.
Hassle ni wapi? Na hapa, haima inanga ngori. Mwenye, kwa nini? Si umwekea tu gasket mwenye. Pana hiyo gasket kwa saa. Hiyo gasket kugongeronga hapo ikuwe na madengi. Acha ni haribu hiyo. Jana Bosco ni yeye alikuwa kazi. Kwani? Nyie mkuu. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the house. Okay,
kuweka nyama. Mio na kilo. Shock za zambele. Yo kitu ya spana boy. Na kukerendi. Ni ku surprise. Atafanya vizuri sana. Atakuwa na compression wako. Ya te cuca. Yote ndio walikuwa wamefunga vibaya. Acha kuiweka chini. Tunafunga brungo. So you say. Twende kazi. Guys, don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe, man. Nakuja asubuhi napata nimeshaiweka. Sasa nikaona hii sasa. Nani? Kuja tunafungulia huku wewe namna gani? Kuja tufungulie huku tuna kati tumefungua. Si kazi kidogo. Oya, kwani mimi sivyo nafaa iende huko juu. Sinakwambia kuja. Wewe ushago kwani ni wapi wewe? Mwana kupiga simu ya mesimama hapa. Aka spring siku ya kwanza. Spada yune kukwina. Kukwina ya kaha. Ndio ana tension araba. Ye. Leta tension araba. Beti. Betika. Kai. Hivi tu umetoa swata usaku hivi. Kwani ameanguka? Hebu leta tension araba. Nasikia hiyo tunakwambia. Alai, tangulini kariyo kwa na debi. Mamu ndaa kunyonya.
Haya, angalia huko, angalia huko. Gani hebu nione? Service. Ni service time. Ni service. Kwani utaita nini sasa? Hai, kwani yake ina kachuma? Sitatoa. Eh? Hai, hapana. So geuze hii nyingine uone kana hiyo. Unaona vibaya. Labda iko nako, hey, iko nako. Imepakwa rangi. Paka hiyo. Hiyo raba juu. Atisikia stress ya tutatoa wako. Aka ukitoa kanzi. Sikitoa imaribi. Kwewe, ni nini haangalia? Bana, mimi na understand stress. Stress ni mtu ni innovator. Yani anaweza make something work. Wewe, songa uja mana, mtu natoroka hii mili yako. Inanuka nyama. Ni nyama? Ashine kuhuti kimesema pa. Ni ya lankini kieka wako. Gasket na kuja reverse. Gasket ya side ya clutch.
Ni simu yako imezima. Oh. Haje nimeona nini? Naona hapo kwa nini imeandikwa Oppo. Sasa naona ni kama inajiwasha. Unajua umeinamisha hivi saidi ya kamera iko kwa mfuko. Umekula nyama gani ikakuachia mafuta hivyo? Amependezwa na hizo lips. Wewe ndo naribu, wewe ndo naleta pia influence hapa. Wewe kupiga simu saa hiyo Thank you.
na gasket ya block.
Kwa nini? Tuiguzi chini huko. Mimi nimeitoa. Kuingie kwa chicho. Kwa nini nimekata hizo? Kwanga na lock si nini? Hapana. Kanaingianga tu hivyo ni hivyo. Kuna mshumari na pitanga. Oh, nimeelewa. Mtoto anakula nini wambo? Hezi, imefungwa. Mepozi. Hapo siyo kitu kubwa kwa hapo, siyo bingi.
Ama iko beke vya kukena vafuni. Mai bwana kile. Ndaugate riri. Ndaugate riri. Todo wi mwana biashara ne gonywa na. Bado hiyo pia ni timing. Itavurudwa hivyo. Ni hapo. Unaangalianga nini na nini? Si hapa. Eh. Mimi ndo naona vibaya. So, ikiwa sasa straight hivyo, inafaa ikuwe na katia hapa juu. Lakini ni kununuliwa nunuliwa ingine kwa time kile ya kikicho. Okay. Hizi za kengeni na ni hizi. Ini ya kufanya nini kwanza? Hii nishikanga nisi broke. Ya kubalansi broke. Sinona anga siji ya kina kuunga panji. Thank you.
tangi itakuangusha. Hapo na kuchezea tu.